Rafa! Mambo!
Thank you.
Ah,
ambao wanashinda ku contain. Ndio wadogo. CBD na kaa hivi wana hakuna kuna duka imefunguliwa JSC wameshinda kabisa ku contain Mmekaa hapa na madoni alafu muoni. Tuna watoto alafu mnapiga tia za barasasi hapo. Watoto hapo batali ni wana watoto. Woni kazi ni kwa kitu anaacha kwa. Bana William Samuel mtu wewe lazima uende nyumbani. Wakanyo wamechoka na wewe. Wamechoka na wewe utambo. Kila mtu amechoka na wewe. Una aje home. Wewe watu jinga wewe rudi. Ona Ruto wewe take wewe Ruto wewe. Wewe. Bora sana wewe. Shuka wewe. Hapa.